wamekuwa kwa sasa ndio serikali ikuje iwasaidie. So hakuna mtu mimi naangeanga ukweli. Nikiongea ukweli ndio sasa tulekebisha. Bari ale ikamba. Mimi nasianga kikamba. Ekana asiye. Rorana koko. Hakuna mtu nimefungia ofisi yangu. Kufanya sababu mahali ambapo wazee walikuwa. Oh, asante sana kwa I don't know whether Gilas are on a war, why you are telling them about here. So, Nisa, we knew. Hello, Mugurima, Kinyangi, Naifita, Yakitu in as a Pimarisa to Maopia. Kasababu, Ako. Ati wewe utakuja kuondolewa hapo kwa mlima. Pia mtu. Asante. Namshukuru sisi tulikuwa naye kutoka mwanzo. Nyinyi tumekaa na nyinyi kuonana sana. Sawa. Haka ya kutawala zikuwa machairman wa nyumba. Niambia hiyo boma. Tuko na serikali sikia mambo mbaya bila kusikia mambo mbaya. Lakini viongozi wa asilio kwa sababu huwa mpaka tu Zuishana kwa sababu kama kungekuwa ni watu wengine simani vizuri kusema. Nauliza kwa nini mrege njogu wakati mwingine wakati na that's why wakati mkuu unajiuliza na kuuliza wewe nigeza mtu amenye conduct. Asante sana kwa nyingi ya ku na ni watu wale wote wako kwa unaniambia chifu utamnyima barua. Kama sisi wakaaji wa Muranga, hatuwezi taka maandamano ya Saba Saba pale. Kwa sababu maandamano ya Saba Saba, wakati ilikuwa inafanywa, watoto wetu wengi walikuwa walifanywa viwete, hata watu wengine walikuwa najifanyia kazi kwa leo hajifanyii. Pia hatungetaka watu ambao sio wa Muranga pia wakuje watufanyize maandamano hapa. Kwa wafanyie kule wanastahili kwa sababu badala ya kufanya maandamano hiyo siku ya maandamano sisi tutakuwa tukifanya kazi na hatutaki kusumbuliwa na maandamano. Kwa hivyo maandamano ni baya na pia itarudisha nchi yetu nyuma, pia Muranga yetu itarudi nyuma na pia italete kilio kwa sababu hapo watoto wetu kuna mtoto anaweza kufunjwa ama kijana wowote ya mama ama auawe. Hatutaki kupoteza mtu wetu kwa maandamano. Hiyo siku ya Saba Saba sisi hatuko na wakati wa kuenda maandamano. Sababu gani? Tuko na njaa na tunaenda maandamano. Tukitoka maandamano tutakuja kukula nini? Tumeenda maandamano kuzindikisha wale wa matajiri waendelea kuwa matajiri. Na maskini wakienda maandamano si watabaki na umaskini juu wengine watapigwa marisasi huko juu ya wizi, juu ya ukora, wengine hawaendi maandamano, wengine wanaenda kupora vitu ya watu. Ningeomba watu wa Muranga wasitanganywe waende wafanye maandamano ate juu ya bill. Hapana, sisi tumekataa mambo ya tarehe saba, hiyo sisi hatujui. Sisi tunajua wale watatokea wataenda kuumia na wataumia wakiwa tu wanatanganywa na watu wako na mapesa kwa mfuko. Na ule mtu anatokea kufanya maandamano ni mtu tutiali amelipwa na Raila. Juu sio ati kitu ya kuficha, ni kitu amelipwa. Juu hakuna mtu anaweza tokea kwa barabara aanze kuweka sufuria kwa kichwa kama mwenda wazimu kama hakuna kitu analipwa. Kwa hivyo tungetaka tu serikali iendelee na hiyo muongozo wako naye na sisi tutaendelea kuwaunga mkono.